sikia yangi siku hizi. Una kula ugali yangu na bila permission. Unaambia nani na ninja inauma? Na kichwa kubwa inakaa kama tabuni, hivyo sinilete. Leta mtu mkaa ya bari, tabu nyamaza. Na wewe ulio mekonda hadi kama mifupa zinaonekana. Sinilete. Unaongea na mguu zako sijui zinafanana aje. Una dimu ile haina balance. Tabu nyamaza. Unaongea na una na una macho kwa pimacho acha kwa kisogo inakuuma sasa ndio ni yangu yenye nilibarikiwa nayo usinilete sasa pia ni konde yangu ni yangu na pia mimi nilibarikiwa nayo hakuna wewe pale kwa ndoa yako huko bacha wewe sitapatana tu kwa nyumba ilani sipatane na wewe kwa namba sitapatana tu Wewe unanipiga na nimekonda mifupa hiyo. Sasa wewe mwenyewe sijui vidole zilipotea wapi. Na kupiga nikupe kwa miabara. Wewe sibaki tutakuja tuone. Sawa. Mukenya taponge kunuka nuna. Bakonga balu Akuna hai pata kiyo mtaka yako Posters are filled with emotional like that I can say that you wanna be the one No chikongo balu Wana mwana Atu chaya Nakafuna tupiga La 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 I love you. I love you.